Kazi yako ni kupigiwa simu, utoetoe watu inje. Kwani wewe ni nani? Wewe ni DCI? Basi utoe wale watu wako ndani kamiti basi. Eh, hey, jichote. Toa wale wako kamiti. Mo is a narcissist. If he does anything wrong, he turns it around like mimi nafaa kukua. Unajua ule mama no, sikiza. No, si hivyo. And then, no, listen. Sasa tu, ninaangalia tu, pole. Tukakachini yo day tukakachini nikamwambia babe. Hakuna biashara utafanya after 12 okay. Usiku yenye itasaidia hii nyumba. Hata uende utafute 50 billion. Hakuna biashara utafanya after 12 isaidie hii nyumba because first of all hata asubuhi unajua Junior ameniuliza nini? Where is daddy? Nikamwambia daddy is asleep. Wambo akaniuliza kwani daddy is always working at night. Unaona? First of all hiyo ni picture mzuri kwa watoto. Haya, nikamuuliza why you being a jambazi to me? No, imagine, uwe amefika hapa saa hii. Na namenza na my issues mob. Anataka nisikize. After amenifanya kenye amenifanyia. As if that's not enough. Hajui hata nimefikaje hapa. Na namenza issues. Akaniuliza what is a jambazi to me? Nikamuuliza, when you're out there, you have not called. You have no... Hata unijali kuniambia, babe, by the way, update. Satano imefika. Satano imefika, mbe, hey, babe, by the way, sikuji. Mindo nilimcall saa 4:40. Nikamambia, mi nilirudi, kitambo, niko home, hata naingia bed. Unaona? Satano na kitu 20, hiyo time vitu anasema kulikuwa na fracas. The first thing nikamwambia, don't be a hero outside and a zero in your house. Unaona? Did you just say hero to zero? Hero to zero. Yani you know what I do. Yani I'm nothing to your life. Hey, bebu kona drama. Iya kona drama. Mini kienda hiyo line, anyway. It is okay. It is okay. Wewe unataka kukua hero inje. Ni ukweli. Ni unajua nini namuelewa. Imagine wewe ni bibi uko hapo, nikamwambia you want to be a hero outside and a zero in your house. Nikamwambia before. Nikamwambia before you become a hero, why can't you be a hero to your wife first? Pick the phone, call her. Mwambie babe kameumana, siwezi. At least for the peace of your mind. Yeah, nikamwambia wewe ni jambazi unanifuruga. Kwa sababu, haunipei peace. Heli net. Lakini pia atakaa ni kujam. Kuna wazi zingine kama from hero to zero. You know, zero. Yani mo ni zero. Haya. Ye kufika, hakuna pole. You know? Hakuna nini? Hakuna pole. Nikamwambia, look at the way you are mean to me. Mimi sijalala. I have not slept. Na wanda ukowa? Uko wapi? Because the last time we talked, uliniambia 10 minutes da kuwa home. That was 10:40. Nimeamka. Nimeamka. 10:50 anafaa kuwa. Ama nikienda sana saa 5. Sasa ni saa 7 ya usiku ndio namtext na muuliza babe, we talked about this 3 days ago. We said there is no business past 12 that will help any home. Unaona? So unless you are a watchman. Nikamwambia unless you are a watchman or you are a doctor or you understand. Nikamwambia mimi tabia ya usiku mimi sitaki. And anything that happens at night is not a good thing. And then akaanza kujitetea na marafiki walishikwa. Nikamwambia that is why unafaa kuacha kwenda unje usiku. Marafiki wanashikwa wanafanya vitu vizuri ndio washikwe. Mr. Superman. Kazi yako ni kupigiwa simu utoetoe watu inje. Kwani wewe ni nani? Wewe ni DCI? Basi utoe wale watu wako ndani kamiti basi. Eh, hey, jichote. Toa wale wako kamiti. Mo is a narcissist. If he does anything wrong, he turns it around like mimi nafaa kukua. Unajua ule mama ananga feelings. Anakuanga tu hivi unapigwa pa, unasema sawa sawa sawa. Wewe ndio mfalme. Unapigwa tena pa, unasema wewe ndio Yesu Yesu. No, yeye anataka ni behave hivyo. Mo anataka namwambianga mimi si mawe, neither am I a stone. Neither am I una feelings. Nini nikamwambia, how many times have we talked about your lateness? Nikamwambia na mimi nimeshindwa kukaanga nao na mapasta tunakaa chini tunamuongelesha. Kwani una masikio? Tumesikia, I think your point. Nauliza. So that the reason ulienda ukaniacha petrol station. Na nilikuwa nikuacha kabisa. Ni Roho Mtakatifu ameniambia mama wambo. I wanted space. So wait a minute. So wewe uko na issue, mimi nilikuja very late jana. Wewe kuniacha kwa petrol station, it's not an issue. So we according to that sio issue. Yako ndio issue. Unajua karibu niuliwe na wakora. Unajua ni muru vya kuna baridi. Alafu mpaka wasewa na shindo nilisota. Yani niko tu kwa petrol station stranded. Anyway, kwa sio issue, it's okay.